Karibu mpenzi mtazamaji kwa utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Tuanze kwa kuangalia mwenendo wa mvua. Baadhi ya maeneo yameweza kuripoti mvua kama tunavyoona katika ramani hii. Picha satellite inaonyesha upo mawingu kiasi katika baadhi ya maeneo hapa nchini, hali ambayo inaweza kusababisha mvua katika baadhi ya maeneo hayo. Leo usiku tunatarajia kwamba maeneo ya Kagera pamoja na Mara yatakuwa na hali ya mawingu kiasi na ngurumo katika maeneo machache. Nyanda za juu kaskazini mashariki, Tanga pamoja na visiwa vya Pemba na Unguja kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo mengine nchi yaliyosalia yatakuwa ni makavu kwa ujumla. Na hapo kesho tunatarajia kwamba maeneo ya Kagera pamoja na Mara yatakuwa na hali ya mawingu kiasi na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Nyanda za juu kaskazini mashariki kutakuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Pwani ya kaskazini kutakuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine yaliyosalia yatakuwa ni makavu kwa ujumla. Upepo bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 60 kwa saa kwa pwani yote. Ukitokea kusini kwa pwani ya kaskazini na ukitokea kusini mashariki kwa pwani ya kusini, hali ya bahari itakuwa na mawimbi makubwa kiasi. Na upande wa ziwa Victoria, utavuma kwa kilomita 20 kwa saa ukitokea kusini mashariki, hali ya ziwa itakuwa na mawimbi madogo madogo. Jua litawahi kuchomoza mapema Tanga na Pemba saa 12:25 na kuchelewa kule Kigoma ikiwa ni saa 1:02 nyakati za asubuhi. Na litawahi kuzama Mtwara saa 12:02 na kuchelewa kule Kigoma ikiwa ni saa 12:52 nyakati za jioni. Vifuatavyo ni viwango vya juu vya joto hapa nchini na kwingineko barani Afrika. Ni hayo tu tulioandalia kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania. Hatuna la ziada, tunakutakia usiku mwema.